Je, umechoka kupanga line kwa banks ukideposit pesa chako? Ni kama unangoja kupiga kura. NIC Bank inakuletea Now Online Banking. Omera, control pesa zako kutoka mahali popote. Access account wako 24/7. Usi waste time wako kwa line za banks. Tumia time wako na unaowapenda. Now Online Banking wana manufaa nyingi sana. Yawa, ndio ujione. Ulikaa sana kwa line ukingoja kupiga kura. Now is the way to bank. Usingoje tena.